Ogni avanti nella voglia guarda, ne avanti. Guarda un sempre di avanti per Gesù. Non è che sembra di avere per niente. Guarda come impadigli! Mimi wale akam pe tani abia chi yet. Oh, kwa ni hapa ni hapa ndani. Ni hapa ndani. Naam, mtazamaji wa TAG, labda ni kufahamisha kipi ambacho kinajiri sasa hivi. Video zinazokujia moja kwa moja ni video kutoka uga wa Ole Ntimama, ambapo leo ni siku kubwa yake mtangazaji tajika tena maarufu zaidi Stephen Leto anakuja kufunga pingu ya maisha, and of course amekuwa kipeana update zaidi, lakini hatimaye ukitazama kwa sasa hivi watu wakiingia kwa sana kwa wingi, and of course ni sasa hivi ninapozungumza ni saa 6 kamili na ndo watu wanaendelea kuingia kwa wingi tena sana. Na mojepo kati ya maswala ambayo natarajiwa hapa, pia usisahau kwamba kutakuwa na mankuli, ambapo mbuzi mingi na ng'ombe zimeweza kuchinjwa kwa minajili ya kuja kusherekea Stephen Leto mwenyewe, ambaye ni mgeni wa siku hii ya leo. Bado hajaingia, kwani sasa hivi ndio watu wanaendelea kuingia, foleni ni kubwa kutoka nje kwa gate. Lakini hapa TNG, kama haukuweza kupata nafasi ya kufika hapa, nitakuwa nakuja kuhakikisha kwamba nakupa updates na video nyingine nyingi zaidi, na utanisamia kidogo kwa quality, manake kidogo kamera yetu hapa tulipo kuna ama mawingu yapo juu zaidi na lights kidogo ziko chini, lakini eneo mbali tumeketi ni kuja kuhakikisha kwamba tunakupa updates kila kitu ambacho kinajiri. Jina langu mimi ni Omache, endelea kusubscribe hapa kwenye TNG, utapata video zaidi. Endelea kutazama hizi hapa video, ambapo kidogo nitazima ama kumute sauti, manake kuna ngoma kidogo ambazo ziko na copyrights, lakini nitakuwa nakupa updates kila kitu ambacho kinajiri. Nitakupasha zaidi, subscribe.